Mradi wa Tana Delta unyunyuzaji maji unaolenga kuzalisha ekari 30,000 zitakazotumika kukabiliana na usalama wa vyakula nchini. Katibu Mkuu Idara ya Maeneo Kame amesema kuwa wana nia ya kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi huo na kuanzisha mpango wa kupanda mpunga zaidi shambani humo. Na hii mchele ambayo imepandwa hapa tukiwa tuna matarajio ya kwamba tutafanya biashara vyema na wafanyikazi wa ISM. Hii soko ya mchele hapa Tana River kwa sasa kwa kiwango kikubwa tumekuwa tukichukua sehemu ya Hola na Bura. Lakini sasa vile sehemu hii pia imeanza, tunao matarajio makubwa ya kwamba kile kiwango ambacho tumekuwa tukinunua kitaongezeka kwa kiwango kikubwa, ambapo itakuwa inatufaidisha sisi pia na wakazi wa sehemu hii. Tumeandikwa, tujaajiriwa hivyo, lakini tumeandikwa kama wafanyikazi wa mikono. Tunashukuru, inatupatia riziki za watoto, tunasomesha, ndio tunashukuru nayo hiyo. Kuna kazi nyingi tofauti tofauti. Kuna kusafisha, kuna kupanda, kuna kutoa kwekwe. Kuna mambo mengi tofauti hapa kwa shamba ambazo tunafanya. We are here to inspect this project called Tana Delta Rice Irrigation Project. It is a very, very strategic project to the government. It is a project that involves partnership. Mtazamaji, dakika 10.